Munini wa gavana kuma kauntini ya Masoko ulani Francis Mwangangi kwenda Ayumbe mambunge ya katiku ya kanana mutua Kulikiliila milati ya Waki wa Masoko. Ayuweta uta ya wasilikali siya mutua kwa vula Mwangangi wethi wandani nduani ya malatani wadini ya katangi kilio mbunge ni chaya tavala wethi wandaweta kana kuyana na katiba kama mwaka wangili na ikomi uya wako ili ya Masoko uungu wasilikali siya mituko na ambunge mambunge nene mayalite kulichandini wa Ayumbe everywhere. Especially Ayumbe alamwaza kuye na mata azukuma. Mekuka kendo chaya to keria ni momona makunito visa makunito visa. Nela noga balu taba maibu. Where are they? So you see, pointi longwenda, pointi longwenda kwazi eh. Governor Wabila was there. When she engaged the President of the Republic of Kenya, William Ruto, about markets, a number of markets, they went to America again as they were coming back. Masakwe yongelelo, markets ingechan. Markets isu wa imu yumbe wina technical capacity urono miungame. Kelaki ndo engineers ni maikwe my account. Kitekapala markets isu ikwakwa, onemo ni ikwakwa baka tangi by the way. Balas ye kwakwa kedaka jini ja account ala maunga bi ni ma account no yona mumbunge muima utezikila kende utezipala umete pala uina pala tende aya ze market ni ziage where on earth we are not going to take that tigwe nemunda that itamba ken tenene amba de wait ya bai mundo yuti ogea tuipambana mono onaume ala maipa hata unia tutapambana mondo kila menda ijo ngwenda Nafumbe. Yuba haa njenda ila mwe wame makalete masaku ni meze 2027 ni governor ni uzi oket. It is not that there is a kumia sitting in government.